Asante. Leo ni siku ya Mukhtar. Baba yetu ni Mukhtar leo. Leo tumekuja na governor incoming. Saizi yeye ndio deputy governor. Na incoming MCA ndio anaongea saizi na timu yake wote. Wapi nyimbo?
Entebbe. Naona mambo yamebadilika. Mambo yabadilika, tuendelee na huo wimbo kidogo. Ma Badilika kweli kweli wa njia. Mfumo mpya. System ndio hiyo. Safi kabisa. Mambo yabadilika kuanzia siku ya leo. Ahmed Ali Mukhtar. Wapi kule Nduru? Deputy Governor kule Nyanyure, kabisa. Nyanyure ule, makofi, makofi. Mambo ya pandilika. Mambo ya pandilika, wapi kule makofi. Shangwe. Amen. Where?